kitu haiko sawa. Na yeye anadai nini katika kesi hiyo, anasemaje? Na amefungulia kesi ya kijinai kwamba nimetumia lugha chafu, na ukweli ni kwamba sijatumia ile lugha. Bahati mbaya Alhamisi nimeshikiliwa siku nzima polisi. Sijui lengo lao lilikuwa nini, but it's not right. Na haiko fair. Na wamekwambia polisi urudi lini? Sijui kaambia kurudi lini, but bado wanaendelea na uchunguzi. Walikuwa na tafuta zile evidence, nilifanyaje, nilisemaje, ndo maana nimeitwa. Lakini hili jambo si lishaisha, kwa maana kamati ile ilishatoa maamuzi na wakakupiga faini, imekuwaje? Ni kweli, ni kweli. So hata mimi mwenyewe nilishtuka nilipopata simu ya kwanza, na nilijua jambo limeisha kwa sababu nimeshaadhibiwa na shirikisho na bodi ya ligi, nimepewa faini ya 500,000, na mimi nilijua jambo limeisha. So bahati mbaya inaonekana bado dada hajafurahishwa na ile tukio, na ameamua kutumia njia tofauti kutafuta haki zake. Na wewe unahisi nini? Kuna watu labda wako nyuma yake, unavyohisi? Siwezi kujua, but mimi nimeshtuka kwa sababu tukio lilitokea mwezi wa 12, sasa hivi tuko mwezi wa kwanza mwishoni, na sielewi kinachoendelea, but nitaendelea kuwapa ushirikiano polisi mpaka hii jambo ifike mwisho. But ukiangalia timing haiko sawa, tuko kwenye league ambayo ni ngumu, nilipaswa kusafiri kwenda Morogoro, but hii kitu imenidirea kidogo, ndio kweli. Kwa hiyo wewe hata manungu kwenda? Sikwenda. Hii kitu imekuchanganya kweli kweli. Ya, na nadhani kwa ile lengo la kunidirail dada amefanikiwa. Pole sana baba. Asante, asante. Tunaomba haki zetu zitendeke kwa mbele, kwa tujue kwamba hii vita inaonekana ni kubwa zaidi, na sielewi wao imeshukuliwa very personal. Kwa hii inaonekana hii sio vita ya kitoto, ni vita kubwa. Of course Malik. Wendo mchambuzi, unaelewa kinachoendelea, unajua ukubwa na uzito wa vita ambayo Simba imeipata, na tutaendelea kupambana. Na siko mwenyewe, kuna watu ambao tuko nao, tuna fight day in day out, but ujue kwamba vita sio uwanjani tu, clearly kuna vita nje ya uwanja pia ambayo imenishika pabaya, but tutaendelea. We live to see another day. Kwa hiyo unakiri hili la nje ya uwanja kama wamekishika pabaya, maanake umefanikiwa kukukwamisha kwenda Manungu? Ni kweli. Na ni kweli. Sasa utaelekea Kagera? Yes, tajitahidi kwenda Kagera kusupport timu yangu ili turudi na ushindi inshallah. Bwana CEO, mmemsikia bwana CEO ameitwa.